Kurandi na kula kama mali kani mwanu manga de kuli wezi lanzi mara wakula ngara bandu vuo baku bole nono bibi indi kena kukoleza pole pole zekari kari Mheshimiwa Raila, mimi nataka ni kushukuru na nishukuru hawa viongozi wa makanisa ambao wako hapa kwa sababu nyinyi mnatoa mwelekeo mzuri kwa wakati huu. Mnajua kwamba kanisa letu katika taifa letu la Kenya linalaumiwa kwa pakubwa kwa makosa ama ile mambo ambayo tunajipanda ndani kama tumejipata ndani kama taifa, lakini sio nyinyi. Yale makanisa ambaye tunajua ya uongo wameandikwa sijui prayer warriors wa huko State House, kazi yao ni kupiga kelele wakiimbia huyo jamaa na yeye ile hali anaumiza watu wa Mungu. Hakuna hata siku ule mtu anaombanga na huyo president anaweza mwambia bro wewe unaumiza watu wa Mungu, tafadhali punguza. Leo hata tusiombe, ingia tu upunguze bei ya mafuta badala ya kudanganya hapa watu na hii mambo ya prayer warriors. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru nyinyi. Nyinyi mnajua mimi ni Mkatoliki. Kanisa langu la Katoliki, baba ni Mwanglikana. Kanisa la Katoliki limejiibuka. Limeibuka na likatoa sauti ya kanisa. Ikasema kwamba wananchi wanaumia. Baba, mimi nilikuwa nafikiria wanasiasa wako na shida ngumu sana kwa sababu kila mtu alikuwa na shida anapigia wanasiasa kura. Simu. Sasa wewe fikiria hawa mapasta na wao. Wao ndio wanashinda na hawa watu hapo. Ile shida ya wananchi wote wanamwaga kwa bishop, wanamwaga kwa pastor, mimi sivuna pia wananimwagia ile mebaki. Sasa hawa ndio wamebeba mzigo ya jamii. Kwa hivyo wakisimama hapa waseme wananchi wanaumia, kama hautasikia ya wanasiasa, kama uwezi sikia sivuna, wanazimanga huyo sivuna huyo, hakuna kitu mzuri anaweza sema. Lakini siku watafanya kitu mzuri nitasema, kufikia sasa sijaona. Yani niseme tu na hakuna kitu mzuri wamefanya. So mimi nataka kuwashukuru nyinyi. Wakati wa campaign hapa Nairobi mlitembea na sisi katika constituency zenu, mliniombea kura na nataka niseme asante. Hawa viongozi wa Westlands hapa, Mheshimiwa Tim Wanyonyi aliniombea kura. Hakuna mahali Westlands Tim alikuwa anaenda bila kuniita, anasema twende tuongee na watu wa Westlands wanipatie kura pia mimi. Na nilipata kura nyingi sana hapa Westlands, nasema asante. Hata hawa MCAs wako hapa. Na Mheshimiwa Raila mwenyewe, kila mahali tulikuwa tunaenda tunaombea kura baba, yeye pia anatuombea kura. Na ndio maana ilinivunja moyo kuona kwamba kuna viongozi wengine wakati wa campaign walikuwa wanapigana sana hapa mbele, wanataka kukaa mbele, wanataka baba washike mkono. Saa ile wameingia bunge wanamea pembe, hadi sasa wamekuwa wakubwa sana, wanashinda huyu mzee ambaye aliwatafutia kura. Mimi kama katibu nimesema, kwa sababu najua baba hako na roho nzuri atakusamea, lakini mimi ni tofauti kidogo. Mimi nikiwa bado katibu mkuu wa chama nitakukumbusha ya kwamba wakati ambapo chama kilihitaji usimame na wananchi wa Kenya, wewe ulikataa kusimama na wananchi. Kwa hivyo mimi usiniingize kwa vitu yako. Kila mtu afanye nini? Abebe mzigo wake na msalaba wake. Mheshimiwa Raila Odinga, sisi tuko pale kwa bunge kuwakilisha maoni ya hawa wananchi. Yesterday we were debating the president's speech. Mheshimiwa Raila, these people in bunge never allow me to say things because wanajua tukisema tutasema ukweli. Ile speech ya Ruto alitoa bunge ilikuwa ni uongo tupu. Uongo tupu. Na mimi nilisema siwezi kuenda kwa bunge nikae pale ni nyamazi saa ile mtu anasema uongo. Ninge shout kitu wanitupe nje ya bunge miezi sita. Kwa hivyo si kuenda. Lakini hapa naweza kusema alidanganya. Alituambia unga sasa imefika hadi 150. Hapo Westlands mmeona unga wa 150. Huko Western tumetoka juzi, alisema gorogoro sasa ni 70. Gorogoro ya 70 mmeiona hapa. Kwa nini wewe kiongozi usimame mbele ya wananchi udanganye? Na Mheshimiwa Raila, mimi naelewa wale watu wanasema uzungumze, lakini swali najiuliza tu mimi. You know, there used to be a politician called Martin Shikuku, walikuwa namuita the people's watchman, the people's watchdog, si ndio? Wewe kama uko na umbwa yako ya kukuchunga iko kwa mlango, umbwa ikuone wewe umeshika mwizi mkono unaingia na yeye kwa nyumba, umbwa imekuona wewe ndio umeingiza mwizi kwa nyumba. Alafu unazimama unasema mbona hiyo umbwa haikubweka? Ibweke aje na imekuona wewe ukiingiza mwizi kwa nyumba? Si inakuamini wewe? Sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka, waache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Wakati ya kupiga kura ndio the most important time. Mchague viongozi ambao wana maadili ambao wanaweza kuweka maslahi ya wananchi mbele. Kwa hayo mengi nataka nichukue fursa hii nimkaribishe naibu wa kinara wa chama chetu. Unajua ndani ya ODM Waluya tuko na a very big stake. This is the deputy party leader of ODM, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ni Mluya ama ni Mjaluo? Oino Mluya na mwe Korosina. Secretary General kumuka anda kwa ODM. Korosina ni?
ese umuntu yana mum ese umuntu ne mumanga muri zyama zyevu zira zira zima bibi amabiringe yeyo kali team wanyonyiza import Kenya ta ewo cha muri kama team yuko ndani ya Ford Kenya wewe unaingiaje chama ya Waluya ni gani ODM nimefurahi mmesema nyinyi wote hapa ni members kama wewe bado sio member unajua vile ya kuingia kwa chama baba amefanya imekuwa rais unachukua zimu *486*036# unakuwa member na mimi ukikuwa member ndio rais kufikia SG kwa sababu unakuja kuniona kama member wa chama si ndio kwa hivyo nataka nichukue fursa hii nimkaribishe deputy party leader ambaye atatuitia baba Raila Amolo Odinga mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya asante sana Haleluya banje asante DJ Asante DJ kwa sababu ya muda nataka tuende kwa haraka Your Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga my party leader the deputy Honorable Oparanya viongozi wote wako hapa na viongozi wa makanisa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo amjambo Uwezo gani Wacha nisikie shangwe na